Kusema hii maneno vile tumeambia tumeongea. Ruto has got only two options. To drop this thing or leave office. Hakuna maneno mengine, ni hiyo tu peke yake. Sisi tunasema maseneta wa Azimio na wabunge wa Azimio. Sisi tunasema kama wabunge wa Azimio. Tunasema hii bili ya fedha hatuitaki, ni lazima ianguke chini ama iondolewe kabisa. Go join the people! Go join the people! Go
Ladies and gentlemen, welcome back. As you can now see, these people, they are coming. Now they have reached the parliament. They are just there today. They said that. Wanaficha magari? I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.